simulizi yetu inaanza na mazungumzo kuna marafiki wa kike wawili walisikika walikuwa na mazungumzo tamara hebu niambie kitu kweli kwamba uwe ni mzuri kama hivi mpaka lini utakuwa singo dada hivi ni kweli kabisa kwamba tani na changamoto za wanaume katika hiki kijiji aliuliza vile Aisha rafiki yangu kipenzi ambaye nilikuwa na nimesoma naye shugle moja katika shule ya msingi na sekondari kitumba wakati huo mimi nilikuwa natoka zangu nyumbani kwenda gengene kwa mama kumsaidia kuuza mboga, mboga. esha na hali ilivyo sasa hivi halafu naniambia kwamba nianze kukimbilia kuolewa kweli hivi hawaigi mifano kabisa ya watu walioshindwa aukuwapata jibu la swali kama hili napana kwangu mimi bwana kwa sasa chani washingo tu hivi hvinamekaangu ish3a siwezi kabisa nikasema kwamba ndoa nilimjibu vile esha esha alicheka na kisha alitwa ndoo yake chini akainuwa uso wake na kisha akazungumza na kuambia kabisa kwamba umesema hivyo tume ilikumbusha tukio la pili pili si alikuwa anajifanya yeye ni mzuri na kuambia kabisa kati wa mimba alafu kataelekezwa huyo yuko tu nyumbani na tumbo lake hilo alizungumza vile esha na huku alikuwa anapiga mikono yake taarifa ile kusema ukweli ilinistwa mno kwa sababu ni alikuwa na mjua vizuri kabisa pili kwamba alikuwa ni msichana mwenye maringo tele kiasi cha kupachkwa jina la miringotele na mara kadhaa alikuwa nakaliliwa akisema kwamba yeye hawezi kabisa kuzaa na masikini alikuwa naamini katika uzuri wake kwamba anaweza kuolewa na mwanaume ambaye alikuwa na pesa na maisha mazuri hapo sasa ikabidi ni makiniki na kumuuliza vizuri esha wewe unasema kwamba pili yuko kwao niliuliza avelekana kwamba nilikuwa sijasikia vizuri kile ambacho alikuwa amezungumza mbona ni siku nyingi tu tamara kwani uwe hauna kabisa habari kama hizi hata sina kabisa habari kama hizi mimi niko nikobiizetu moda wetu niko ni na taimu ya kufuatilia mtu ndo hivyo ni aibu tupu kakongoroka huyo na liletakulake lote limekwisha kabisa na kuambia usicheke hivyo lakini na nikamtia hiyo mimba si ule juoni ule joni huyuhuju msukuma matoroli ama kuna mwingine ndo ushangae sasa na mwenzangu hmm, basi yo hatari sana mwenzangu alafu kuna kila dalili ya mvua hapa hebu ngoja kwanza mimi nimwaishe mama hizi mboga nisijemkuta amevimba huko bure nilizukumza vile na uko nileko najutiisha dishi langu la mboga mna kweli lakini ndio hivyo nikipata wasa baadaye basi nitakuja homu kusudi tuzukumza a usio Aya sawa vile kiufupi tu kuturefusha mada kwa sababu asha nilikuwa namjua kwamba mbali na kwamba alikuwa na mrembo lakini pia alikuwa na changamoto ya ulimi kiufupi alikuwa ni mnoko mnoko kwelikweli tuliagana na kila mmoja alishika njia yake yeye akipeleka maji kwao na mimi nilikuwa nashika njia kuelekea huko gengeni hitu anasema kwamba kuolewa kuolewa gani huko mimi siwezi kabisa kuolewa ili hali sijaanzisha misingi ya maisha yangu nataka nipambane kwa nguvu zote nihakikishe ya mama yangu anaishi maisha mazuri alafu baadaye ndiyo jambo la ndoa alifuate siwezi kabisa kuolewa ni mama angu anatesekana kumvua inanyesha alafu jumba likageuka bahari kwa sasa ndoa inepisha kidogo nilikuwa na wazi vile mwenyewe na uko nilikuwa natembia taratibu kulisogelea genge japo hapa kwa mbali kivu lakini kwa mwendo wa kutembea kwa miguu ilichukua kama takriban ni dakika 30 hivi lakini nikiwa pembezoni ma barabara moja ya vumbi nyuma yangu nikaanza kuishi hali ya tofauti lakini sikuwa nataka kujiaminisha nilikuwa naamini kabisa kwamba huenda ni miongoni mwa magari ambayo yalikuwa napita lakini kadi muda ulivyokuwa nazili kusogea mbele lile gari lilikuwa linazili na kunifuata hali ambayo ilianza kunitia hofu na hukizingatia kumekuwa na kesi za watoto wengi wa kike kutekwa na kupelekwa kule kusikojulikana nilijikaza kiume japokuwa mimi ni mwanamke nilikuwa nazidi kutembea tu kwa taadhari na huko macho ya hofu nilikuwa nageuza mara kwa mara nyuma huo ni nyingi mfululizo zilikuwa zinanifuata na kunichanganya kwelikweli nilikuwa nadhani kwamba hata huenda nimejichanganya na kuingia njia ya vyombo vya moto lakini zilikuwa ni fujo tu za gari hilo ambalo nilikuwa nalo kando kabisa ndiligeuka na kisha kusonya nilikuwa naamini kabisa kwamba dereva alikuwa ni mpumbavu tu kwa sababu hakujua kabisa matumizi ya honi yake mbali na kutembea kwa wasiwasi lakini gari hilo lilikuwa kama kivuli changu nikaona hata nilikuwa naanza kutembea kwa kasi lakini sikufika mbali gari lile likafunga breki mbele yangu alafu dereva wa gari hilo wakashusha vyona kutoa kichwa chake nje mara kwelikweli marabaada kumona Alo, madam vipi samahani ilitokeza sura ya mwanaume mmoja mzuri mno alikuwa nadhifu mwenye sura ya uchangamfu niligeuka nyumana kisha kuhakikisha kama ni mie aliyekuwa ananizungumzisha akanisota kuonyesha kwamba mimi ndio alikuwa nazungumza naye japo nilikuwa na wasiwasi mkubwa lakini nikajikuta nilikuwa napata ujasiri wa kusogea hata sijui sisi wanawake tuko vipi nikasogea nikidhani kwamba huenda alikuwa ni mteja wa mboga mboga zile ambazo nilikwa nimebeba lakini sasa niko anajiuliza na hili gari lote zuri hata nakula sukuma wiki kweli niko najiuliza vile naukonilikuwa nakaribia mlango wa gari hilo mambo akanitoalia salamu kwa uchangamfu mkubwa na huku alikuwa nafungua tabasamu jepesi katika uso wake kwa na haraka haraka nikamdakia palepale kwa watu samahani sana dada mimi ni mgeni katika maeneo haya nimeelekezwa kwa mzee gadafi lakini naisi nimepotea sijajua napita kwa uelekeo gani mpaka kufikia sehemu yake kwa sababu hata mtu aliyenielekeza aliniambia kwamba nikifika karibu na soko sijui ni kunja kushoto sijui nini sasa naona sijalipata hata ilo soko liko maeneo gani alijieleza vile kijana huyo na nilikuwa natamani kucheka kwa namna ambavyo alikuwa anaonekana kuchoka lakini ni tu na kisha nikamjibu hmm, kwa mzee ghadafi niliuliza kwa mtindo wa dharau kidogo kwa sababu hilo jina alikuwa amekosea na yekadakia ya yani mze gadafi kwani utakuwa namjua ndio ah, anamjua lakini anaitwa kadafi na sio ghadafi e, ni, ni huyo huyo bwana sasa anaishi wapi umeona kona hapo mbele unakunja hivyo unanyoka kwa mbele kidogo kuna bango la imeandikwa limeandikwa ba panda na hiyo njia juu yake kuna kituo kidogo cha bodaboda ulizia hapo hapo hakuna ambaye huyo mzee asiemjuauyo vile sawa nashukuru sana dada hapa nimepata mwangaza kupitia wewe hata usijali vile tu na kisha nikarudi na kwanza kutembea lakini gari hilo likanifuata na kusimama tena samani dada kama utojali unaelekea wapi mimi nafika tu hapo sokoni mara moja njia ni hii hi moja ama joni kupatia ifti basi hapana kaka nashukuru sana mimi nimeshafika tayari nono usiogope usi tu alikuwa nazidi kusisitiza kijana huyo nikajishauri mara kichwa mbili mbili, kichwani mwangu ni pande ama nisipande na huko nilikuwa natazama njia ya kunifikisha sokoni hapakwa ni mbali kabisa msikilizaji kutokea hapo ambapo tulikuwa tumesimama pembezoni kidogo mabarabara dada vipi tu, tunaendau akanishtua vile nafikiri we nenda tu hapana bwana sioungwana si, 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 si kabisa kukuasha katika hali kama hili hali umenisaidia kunielekeza njia hebu panda kwenye gari bwana wala usiogope sawa alikuwa nazidi kunisistiza vile kija na huyo nikaangaza macho huko na kule kidogo nilishtuka mara baada ya kumwona mama wa mbura alikuwa anakuja kwa njia hiyo hiyo haraka mno nilishusha beseni langu na kuingia ndani ya gari hilo pasi na hodi mungu wangu huyu mama atakuwa anaenda kumwambia kabisa mama sama nekaka unaweza kuniwaisha haraka fkufika kufika, ninakwenda nikajikuta nilikuwa nazungumza vile sawa usijali alijibu vile na hapo sasa akatoagia na kisha kuondoka na huku macho yangu yalikuwa na seriya nyuma kumtazama tu huyu mama wa mbura mama msharishari katika kudai madeni yake na leo hii mama atakwa amepata hiyo hela yake kweli bado mawazo mengi yaliko ananifuata kichwani mwangu na kidogo tu nikazitukia nilikuwa na naulizwa swali vipo napenda mziki akaniuliza vile hapana nilimjibu tu vile kiufupi kwaya je hapana na, na eh, kaka usijali mnakaswida je najua anaweza kabisa kurukia nje mimi wasipende kabisa maswali mengi nilimjibu vile kwa ukali kitendo kilichopelekea ya, ya mwendo na kisha mkono wake wa kushoto ukapanisha juu palipokuwa nakiwa kidogo akakielekeza kwangu na kisha alizungumza mimi naitwa stanley sijui nani mwenzangu atakuwa naitwa mimi naitwa pili Nilimongo pia vile makusudi kabisa kwa sababu sikuwa nahitaji aliyo jina langu kwa muda ule o pili jina nzuri sana asante kisesa ndio nyumbani ndio na vipi umeol kabla hata hajauliza swali hilo nikamkatisha palepale ni, ni hapo kaka tumeshafika naomba unishushe nilizungumza vile haraka haraka na ukuliku na shughuli ya dilishani pale sehemu ambapo alikwepo mama alikuwa mizigiro na wateja na mezani pale hapakuwa na baadhi ya mboga mboga nilishuka haraka haraka na kutaka kukimbia lakini nilikumbuka kwamba nilikuwa sijatua fadhira kwa kumshukuru huyu dereva kwa ukoli ya muda kenebati ya lifti nikarudi na kisha kusemamadilishani na kisha nilizungumza kaka nashukuru sana na umeona hiyo njia hapo hiyo ndio ifuate moja kwa moja halafu ikunje hivi kama nilivyokuelekeza utampata huyo mzee ambaye ulikuwa namtafuta ngoja kwanza huyo hapo huyo, huyo ni, ni mama ako ama ndio ni mama sawa sasa shika hi hapa alizungumza velekaka huyo nakishi alikuwa nafungua kitu fulani kwenye gari lake na kutoa baasha fulani na kunipatia nilipotaka kufungua akanizuia na kuzungumza hiyo ni zawadi utampatia mama sawa na wai zawadi yako ni hapa alieze na huku alikuwa ananipatia basha nyingine utaifungulia nyumbani sawa aliweze kumzavele kisha kawasha endikete na kugeuza gari nikaangalia preti namba za gari hilo na kisha rangi ya gari nikavyoweka moyoni na kisha nikakimbia haraka hadi pale ambapo mama alikwwepo sana tamara ulikuwa anafanya kitu gani muda wote mpaka wateja wamesambaa huujinga utacheliini mwanangu yaani badala uchangamke unajivuta unajivutavuta tu tizema sasa pesa ngapi zimenipita hapa kokosa mboga umenikera bastu sasa amba mboga unaleta muda huu wa ni muzi ya nani mama alinipokea kwa sauti ya ukali kama hivyo nilikuwa najihisi vibaya sana kwa sababu watu wengi walinigeukia mimi na kunitazama hususani wauza samaki na vile wanavyojua kunena kwa kashfa nilijihisi vibaya kwelikweli lakini nikavunga tu kama vile siku wa na waona namba nisemee mama na wakati mwingine nitafanya bora zaidi ya leo jamani wateja msifi moyo wacha tukate haraka haraka eti nilizugumza vile na kujaribu kuwatuliza wale wateja ambao walikuwa wamemzunguka mama pale lakini kidogo likanijia wazi la mamawambura nikamsogelea mama na kisha kumngata sikio mama alishtuka kwelikweli kusikia taarifa kama hiyo weniachie mimi hapa niwatengenezie chapuchapu tufunge ukajifiche ukajifichi mja huyo mama kwa kelele nenda mama mintasimama hapa sawa nilimwambia vile mama haraka sana mama alitoka na kuniacha mimi hazikupita dakika mama wa mbura alitia nanga pali gengeni na kabla hata hajafika alikuwa ameshaanza kupiga makelele yaani nakwambia ni kwamba hapa leo hapatoshi kabisa hapa kaliki kabisa leo mekiwa ni watu akunizugusha tu kila siku pesa zangu nikija mnanikimbia nasemaje leo mtazitapika pesa zangu zote mlipokuwa mnakuja kukopa mlitegemia mtalipa kwa nini nataka pesa zangu leo mimi maneno haya ya mama wa mbura yaliwavuta watu na kuwasogeza karibu kusikiliza umbea ndele mgoja mama wa mbura mpaka akafika kabisa kwenye kibada chetu shikamowanti ya nyoko nataka pesa zangu zote shina shida nsalamu yako binti alijibu vile kwa dharau kwelikweli na ukweli alikuwa na banapoa yake mimi najua kabisa vizuri anti kwamba unamdai pesa nyingi lakini bado wajapata biashara ni mbaya ni mbaya mama wa mbura usiniambia habari za biashara mbaya mbayo pesa zangu mimi alikuwa nazilikuwa mkali kwelikweli mama huyo tafudhari sana anti e, e, e. usiniti anti mimi sawa sina ukoo kabisa na nyinyi nataka mlipe pesa zangu nimechoka kusubiria kila siku mnanipanga mnanipanga tu nimechoka mwambie mamako anletee pesa yangu leo sitoki kabisa hapa bila kupata pesa alikuwa anajibu vile mama wa mbora kwa sauti aliyokuwa na asira kweli kweli mama anakutafutia pesa yako anti anatafutia nini siku zote anatafutia tu siku zote anatafuta tu we na tena nawe wewe ufunge mdomo wako nitakuchinjia kibao sasa hivi sitaji kabisa kusikia sauti yako kahaba mkubwa wewe alizungumza vile mama huyo na eneo baya ambalo halikuwa linamithirika lilipita kama sindano katika moyo wangu hata hivyo sikuwanataka kabisa kuwa mkali kwa sababu nilikuwa najua kwamba mimi nilikuwa nimdaiwa nisimpandishe moli mama huyo nikalikumbatia tu rohoni na kujisemea sawanti basi mimi nakubali yote lakini vumilia hizi siku mbili tatu mama akipata pesa hatakuletea nasema nasema kwamba mimi siwezi kutoka hapa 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 mniulie hivi pesa zangu leo lazima mtoe ndipo naondoka alijibu vile mama huyo kusema ukweli sikuwa na jambo jingine la ziada nilibaki tu mwangalia mama huyo sijui kabisa nini nifanye dakika kadha wa kadha zilipita mama huyo alikuwa natukana tu na kuzungumza maneno yake behi mengine yaliushinda kabisa hata uvumilivu nilishindwa kabisa kuyavumilia baadhi ya maneno yake upumbavu kabisa huu yini na hata ni kwa nini niliyapatia pesa zangu mijitu ya namna kama hii wembiti naomba uuzi hata kitubwa chako msaidie mamaako kulipa pesa zangu sawa na bila hivyo mtaniona mbaya kabisa mimi aliezikumza vile mama wambora maneno machafu kupitiliza na uku alika nanyanyuka pale unasema kwamba nifanye nini bale kwa hasira kweli kwelikweli na uko nilikuwa namtazama kwa kali la uchu hivyo hivyo kama ulivosikia sawe kavo sasa unataka kunifanya kitu gani unataka kunipigaa si malaya tu wewe asiye kujua anajifanya mwee makumbe malaya tu nipige sasa na kuonyesha nguvu malaya mkubwa wewe nasema leo hapa. mama huyo alikuwa nazili kunichafua ya roho yangu tu kali zikanipanda hata mdomo ukaanza kutetemeka nikanyanywa mkono ili kusudi nimpige lakini kabla kofi alijamfikia nilihisi kwa mkono wangu haraka haraka niligeuka kutazama alikuwa ni mama na huenda ali maneno yote machafu ambayo mama wa mbule alikuwa na mama alikuwa ameyasikia mama mwache tu mwanangu usijukazilisha mambo mengine hapa alizungumza vile mama kinyonge kweli ehe sasa wewe ndio mtu ambaye nilikuwa nakusubiria kwa, na kwa amu hapa naomba pesa zangu alizungumza vile mama wambora mara baada ya kumona mama na huku alikuwa anatazama pembeni mama hakuzungumza jambo lolote alifungua tenge lake na kiisha kufunga fundo na kutoa kiasi chote cha pesa ambacho alikuwa ameuza siku ile akampatia mama huyu na huku alikuwa na kwa sauti ya chini hii hapa napunguza deni lakini naomba unipatie siku mbili tatu tu nitaongeza nita, nita nyingine lagaiambao unanipatia uchafu mkubwa kabisa huu. Yaani katika laki mbili ambayo nakudai na, na ushehe unapatia elfu ishirini wewe mama wewe. Unanitafuta ubaya mimi si ndio manake. Nipatie ni pesa yangu mimi sitaki ni ndarudi mshani hapa. Lakini mama wangu bora hicho ndicho ambacho kiasi chote ambacho nimeuza leo. Tazama sina hata mtaji mkubwa wa kurudisha pesa zako zote kwa mara moja tafadhali. Pokea hata hicho ambacho niko nacho na huko nikiwa naendelea kukusanya nyingine. Nasubiri suburi wiki ijayo mchezo alafu niita kulipa mama alikuwa najitayari sana kumwelekeza mama wa mbora kwa upole lakini mama huyu ni kama alikuwa imetafuta mbegu za rimau pamoja na pilipili sura yake kusema ukweli ilikuwa ni chungu mno kila neno ambalo alikuwa anazungumziwa hakuwa anataka kabisa kulielewa haujaonyesha waishi kabisa we mama nasema kwamba anahitaji pesa zangu full stop mama niache nilipiga tu hili litatua hapa tamara naomba kuwa mpole mwanangu sawa na hesabu ya moja mpaka kumi huu umeshapata hiyo pesa moja alianza kuhesabia vile mama wa mbura lakini kabla ajafunga hesabu yake ya nambari kumi alishuka mkono na mtu ambaye asiemjua kabisa aligeuka haraka na kisha kumtizama hapo sasa tamara akapigwa na bumbuwazi mara baada kumuona unadai pesa ngapi mama aliuliza kwa upole kwelikweli stan naukolikona mtanzama tamara na, na yadai pesa zangu jingi tu alafu kutwa nzima endani tu alijibu vile kwa sauti kubwa kwelikweli mama huyo taratibu mama shilingi ngapi aliuliza vile san lakiimbili kama na 40 hivi tulikubaliana riba. alijibu vile mama wa mbura Okay sawa stanley alijibu vile na kisha kupekwa mfukuni mwake na kisha alitua bunda moja kubwa la pesa ambalo hili lilikuwa limesheni noti mpya mpya kabisa na kumwhesabia pesa yake na nyingine ya kupigia kileli akampatia alafu alizungumza pesa sio kila kitu katika maisha mama jaribu wa mtu pia huyu hapa ni mwanamke mwenzako na tena inawezekana kabisa kwamba amekuzili umri ka sijapendezwa nayo kabisa bado unadai pesa nyingine labda hapana baba ni hii tu na hyaondoka na siifuate tena hii familia alizungumza velestanle mama wa mbura aligeuka kwa aibu na kisha kumtazama mamatamara na kisha alizungumza mna mungu sana nyinyi nasema hivi kwamba mna mungu nyinyi kwa sababu leo hii mngekubali shoo alizungumza vile mama huyu na kisha aliondoka zake stanley alimsugelia tamara pamoja na mama yake na kabra mama huyu hajazungumza lolote alianguka chini na kumshukuru kijana huyo kwa ukarimu wake mwanangu kusema kweli sina chochote cha kukulipa mimi maisha yangu ni magumu sana mwanangu na kushukuru sana kwa wema wako ulionitendea anazungumza vile tu mama huyo usijali kabisa mama wala mimi siitaji malipo yote kutokea kwako Alijibu vile stanle na huku alikuwa na mama huyo kusema ukweli nilikuwa katika kiza kinene kwelikweli ambacho kilikuwa kimefunika mboni zangu najiona kabisa kama nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimekamilika kila ambapo nilikuwa namtazama Stanley stanle sikujua kabisa lengo lake kwangu lilikuwa nilipi na sikujua kabisa hata ni kwa sababu gani alikuwa ameamua kuingia gharama kubwa kiasi kile kulipa pesa yote ile nilibaki nikiwa na tu bila kupata majibu ya maswali yangu yote ambayo nilikuwa najiuliza lakini yote nilikuwa namshukuru tu mungu kwa kunivua na kunisitili na ibu za mama wa mbura sawa mama lakini mimi kama kijana wako na haja ya kunishukuru sana mshukuru tu mungu kwa kuniongoza kupita njia hii basi alijibuvuli stanley na huku alikuwa anantazama usoni niliona aibu kwelikweli kumtazama kijana huyu nikajikuta na ilikuwa natupa macho chini na huko masiko yangu yalikuwa anasimama wima kwelikweli kumwelekea stanley aliingiza mkono wake mfukoni mwake na kuibuka na waliti na kisha alitoa karatasi ndogo na kumpatia mama na huku alikuwa anambatanisha na maneno ambayo haya yakanifanya niinue sura yangu kisha kumakinika zaidi kwake nambari yangu ya simu hapa mama utakapopata shida yote usisitu kunipigia alizikumza vile waziwazi kabisa Stanley kwa sauti ya juu kidogo nilihisi mwanga wa faraja ukijaa katika moyo wangu sehemu ambayo ilikosa nuru kwa muda mrefu hakika stanley alikuwa ni kijana wa tofauti kabisa na wengine ambao nimeshawahi kuwaona nashukuru sana mwanangu kusema kweli umekuwa ni msaada mkubwa sana siku ya leo hakika sina chochote cha kukulipa zaidi ya kukuombea dua kwa mwenyezi mungu mungu akubariki sana na kisha akufungulia kibaru chako kwa hiki ambacho umekitoa kuzidishia maradufu mama yangu alikuwa na vile na huko alikuwa analia kwa furaha kusema ukweli hakuwa anaamini kabisa kama siku moja anaweza kutukia mtu mwema kiasi kama hiki hiyo ilikuwa ni kama ndoto ya aliniacha hakuna siku ambayo tulikuwa tumetarajia kutokiwa na jini malaika ama kwa hakika bahati ya mtu hailaliwi mlango wazi siku hiyo ilikuwa ni siku njema kwelikwele na furaha gengi lote lilitulia tuli kabisa na hata wengine walirejea kwenye maeneo wa yao ya kazi stanl alikometusaidia kwelikwele kutufichia aibu vipi lakini uko salama pili aliuliza vile kunitaja jina la pili kwa sababu kusema ukweli jina hilo nilikuwa nimelikopa tu kwa rafiki yangu pili wala alikuwa ni jina langu nakumbuka wakati ulitopa kwenye gari nilikuwa nimemdanganya tu kwamba mimi nilikuwa naitwa pili na sio jina langu halisi nilikuwa natamani hata kumwambia ukweli lakini nikasita kwa muda ule kwa sababu asingenielewa vizuri ikanibidi sasa nitulie nitulietulitu nisiweze kumaliza chochote kele ndio mimi niko salama kabisa nilimjibu vlestan sawa nimefurahi sana kusikia hivyo mama ni nambari yangu ya simu mtaitumia watekwa pamoja kwa ajili ya kunitafuta mtakapohitaji msaada wangu mimi nitakuwa na nyinyi karibu kila ambapo mtakuwa mnanihitaji labda itakuwa najiuliza mambo mengi kuhusu mimi lakini hata mimi sijui pia ila tu ya hayo. nashukuru nimekufahamu pili na kama nilivyotangulia kusema kwamba nitarudi tena hapa alizungumza kwa sauti ya chini mno sauti ambayo hakuna ambayo aliweza kuisikia zaidi yangu tu nikajipatua na kisha kufunga vizuri kitege changu na kisha nikamjibu kusema ukweli na kushukuru sana kaka kwa wema ambao umetufanyia kwa dunia hii ya leo ni wachache sana kama wewe mwenye moyo wa kutoa bila kujari malipo akika ameniachia deni kubwa sana la kulipa fadhira zako na kushukuru sana kaka umemfanya mama angu awe huru na umemtoa kwenye kifungo tizama hata alivyokonda yote ilikuwa ni kwa ajili ya deni hili la mambo wa mbura kusema ukweli nakushukuru sana kaka Hapana pili usiseme hivyo pesa kidogo tu hizi ndizo shukrani zote hizi kweli apana inatosha hizi ni pesa kidogo tu sawa pesa ni jambo la kupita tu alijibu vile Stanley basi kwa pili mimi naondoka zangu lakini usiache kufanya nicho kueleza sio alizungumza velestanle na mimi nilimwitikia tu kwa kichwa na kisha alituacha na kuondoka zake pale na ukule umati mkubwa wa watu waliokuepo pale walikuwa na sambaa pia nilimwendea mama na kisha kumweleza mwanzo wa kukutana na kijana huyo ulikuwaje na mama aliishia kuzungumza mwanangu kwa sababu kusema ukweli kasaidia sana kututoa kwenye shaharia huyu kijana alizokumza vile mama na kisha tulifunga biashara na kisha kurudi nyumbani haikuwa ni siku nzuri kabisa kwetu na tena mama alikuwa amechoka na ile aibu Haikuwa ni siku nzuri kabisa kwetu na tena mama alikuwa amechoka na ukijumulisha na ile aibu ndio ilikuwa ni baraa hakuwa nataka kabisa kuendelea kuuza kwa yale matusi kama mvua kutoka kwenye mdomo mchafu wa mama wa mbura tulifunga genge na kisha kurejea nyumbani tukiwa nyumbani yapata majira ya saa kumi na moja za jioni mimi pamoja na mama tukiwa njia nyumba yetu kando kidogo ya msingi wa nyumba hiyo mama alikuwa nanisuka nyweleza mkono na huku tulikuwa tunapiga stories hapa na pale mwanangu katika moyo wako naona kabisa bado kuna jina la wewe kijana wa mchana sio akaniuliza vile mama kama utaani hivi ndio ni kweli kabisa mama mtu kama yule ni kwa nini jina lake lifutiki haraka katika moyo wangu na tena nimekaa nimewaza sana mama inaonyesha jana na pesa chafu kweli ni kwa nini mama simtumie kusudi na sisi tupate kutajirika tutajirike ndio mama tu tajirike unamaanisha gani kusema hivyo kwamba tutajirike maana kwamba katika kitu ambacho kinaniumiza kishwa ni haya maisha ambayo tunaishi mama mimi nimesoma na nimepata s ni tu katika kidatu cha nne lakini sina pa kwenda mama pesa pia hakuna kila ambapo anagusa kila mtu anasema kwamba hali ngumu huu maka sasa umepita tangu matukio yatoke kwenye nyumbani tu mama sina pa kushika vibarua navyo vimekuwa ni vigumu sana sasa hii ndio anategeleza picha kwa watu na ndio yanakuja yale maneno ya mama wa mbura sasa mama labda kama wazo langu litafanikiwa huenda tukauaga kabisa umaskini nilizo kumza vile na kutia kituo kidogo lakini ilikuwa naonyesha kwamba mama hakuwa amefurahia kabisa maneno yangu kwa sababu alikuwa ananifunga butu kichwani nilihisi mkono wake ulikuwa natulia kichwani kwa mbona na kisha alizungumza kwanza ni wazo gani hilo aliuliza vile mama mara baada kufikiria kwa muda na kuibuka na swali kwa kile ambacho nilikuwa nimetangulia kuzungumza lakini kabla sijamjibu alidakia kwa kuongeza swali yaani kwamba unamaanisha uoliwe naye au aliulizia vile mama nikakurupuka mithiri ya mtu ambaye nilikuwa nimezululiwa katika usingizi mzito na kisha nikamgeukia na kujibu kwa mtindo wa swali kuolewa hapana mama mimi sikuwa nimemaanisha kwamba niolewe naye hapana sasa kufanya kitu gani labda kitu gani sasa kusema kweli mama mimi nilikuwa na kwa muda mrefu sana nikapata jibu la kwamba ni zugumze naye kusudi napatia walaukibarua wa chochote ambacho kitaweza kudingizia pesa hiyo pesa itakawkuwa inapatikana mama ndio ndotuiweka katika mradi kama ni kama ni nyingi tufungue genge kubwa sio kutwa unauza 1500 tu hapo bado ujala hivyo haya maisha sasa tutazidi kuishi mpaka lini mama hilo ndilo lilikuwa ni wazo langu kusudi yanitafutia kibarua huko mjini nifanye kazi lengo langu mama wewe uishi vizuri na tuwage umaskini hebu tizama kijuba chetu ndio kinatia huruma kabisa mama mta mzima huu maisha yetu ni kama haya sasa ni kwa nini tusidharaulike mama hapana mimi nataka nijitoe muhanga kusudi kumwumba kibarua yule kijana akinipatia ake ni nyima pia sawa tu nitaridhika nilimweleza vile mama mama alitingisha kichwa tu akionyesha maneno yangu yalikuwemo mengi vizuri lakini akati ya pingamizi inaweza katokea kwamba akakubali ndio lakini si unajua mabala ya huko mjini mwanangu yalivyo sikatai wewe kwenda kutafuta maisha huko mjini na tena hilo umetoa wazo la kiutu uzima kabisa lakini mwanangu shida ni huko mjini tu ndio anakuazia mimi ondoa shaka kabisa mama jua hilo amine kabisa kwamba umezaa mtoto jembe hili nafanya kwa malengo ya kwamba nakuja kuwakata ngebe watu mama mama mimi ndio mtoto akiwapiki ambao nimesheria kaka zangu wote unasema kwamba hujie ni wape walipotokomea ni kwa nini sasa nasijitoe kwa ajili ya kubeba nafasi zao kukusaidia wewe kikubwa wewe kunipatia dua tu mama We ndio jicho langu niombee dua mama nyombe dua kusudi nifanikiwe katika hiki ambacho inaenda kukifanya hautojuta kabisa kumzaa tamra natie alieze kumza vile tu mama na uku alikuwa na tabasamu ndio hivyo mama haya basi fanya upesi kumwazima simu mama dani ili kusudi Sio nakumbuka aliacha namba kwenye karatasi eh alieze kumza vile mama na uku alikwana ni kile karatasi cha nambari ya simu bila kujali kwamba nilikuwa sijakamilisha kusukwa niliingia ndani na kisha kujifunga kitambaa kichwani na kisha nikatoka haraka na kwenda nyumba ya jirani kwa mama dani kumwazima simu yake kwa sababu mama yangu hakuwa na simu na mshukuru mungu mama huyo alikuwa ni mwelewa wa, wa tu na tena hakuwa na bugudha kabisa akanipatia simu yake na alikuwa na nsisitiza salio taratibu nilinakili namba kwenye simu hiyo na kisha nikazipiga simu iliita sana na tumai ilikate bila kupokelewa lakini hiyo haikunivunja moyo nikarudia tena kwa ajili ya kupiga simu ili vipi amepokea mama aliuliza vile mara baada kuniona nilikuwa naangaika kupiga bila mafanikio hapana mama bado hajapokea Inawezekana labda atakuwa bizibizi na kazi nilijibu vile na uko nilikuwa anapandisha simu sikioni kusikiliza ilikuwa inaita tena E, kama yuko biza basi achana naye usujikao na msumbu wa bure mwanangu hapana mamangoja najaribu tena mara ya mwisho kabla hata sijamaliza kuzungumza kile ambacho nilikuwa nazungumza muda wele wule simotaali ilikuwa sikioni nikasikia sauti upande wa pili ilikuwa najibu Halo. moyo wangu kusema kweli ulishtuka kwelikweli baada ya kusikia sauti hiyo Halo. ikarudia tena kuita sauti ile si na wewe sasa mama alipoisikia sauti hiyo akanizindwa kunitwa katika ukimia nilikuwa nimepigwa na, na bumbu wazi, kwa kwelikweli la ghafla ni kabisa hata najibu kitu gani alo e, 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 Naam nani mwenzangu unazungumza na tamara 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 gani tena tamara yule binti ambayo ulimsaidia na mama yake hapa sokoni na nani pili au nilikumbuka kwamba alikuwa nitamboi kwa jina hili la tamara haraka sana nikambadilisha kibao na kujitambulisha kama pili ilisikika sauti ikiwa sheka tu na kisha alizungumza ah, umenifurahisha sana pili ya unasau hata jina lako jamani hapana kaka su, sunajua tena na sawa na kuelewa nalita habari vipi mzima wewe mi mzima tu kaka sijui wewe mimi nikopoa pia sasa kaka naampili na kusikiliza Nilikuwa na shida fulani hivi nilikuwa naomba unisaidie kama utojali samahani lakini japo nilikuwa nazungumza kwa hofu lakini nikajikakamua vilevile na kuzungumza na kisha nilikuwa na ngoja jibu lake kwa hamu kubwa kwelikweli ehe nieleze tu walausijali alizungumza vile huyu kaka nilivuta pumzi na kisha nikaikumbatia alafu nikaitoa kidogo na kisha nikazungumza samani mimi nilikuwa na shida na nilikwa naumba ulawata nipati ajira tu kaka nilizungumza vile ni hilo tu ama kuna lingine itiyo kaka ni hilo tu ajira ya ina gani unahitaji kusema kweli kaka mimi ajira ile tu nipo tare kuifanya hata kama itakuwa ni auhausi gari mimi ni tu kaka si chagui wala si bagui hmm. habari mbaya ni kwamba ajira umekosa alizungumza le kisha alitulia kimya nimekosa ni, ni jamani kaka hata am, kazi yoyote tu huko tafathari sana kaka hebu naomba niangalizie na kuomba sana kaka umekosa pili akarudia tena kauli yake kauli hiyo kusema ukweli ilikuwa ni kauli chungu katika moyo wangu kwa sababu moyo ukajikuta ulikuwa na kunjamana na kujifinya nilikuwa na hisi nilikuwa na kata tamaa kabisa ya maisha hata ili ndoto ambayo nilikuwa nikiota niliona kabisa kwamba ilikuwa nazimika nilimtazama mama ambaye alikuwa pembeni tu na kumtingishia kichwa kuashiria kwamba mpango ulikuwa mebuma lakini ghafla katikati ya ukimya ule iliibuka sauti ya kichoko kidogo alafu ikafuata sauti ya stanley ambayo hii kidogo ikaibua tumaini jipya kabisa ambalo hili lilikwisha anza kutoweka nilikuwa nakutania tupili hapa kwangu nilikuwa naitaji mtu wa kunisaidia kazi nafikiri kwamba hii itakufaa sana wewe umepata kazi sasa usiwaze sawa vipi utakuwa tayari muda gani kusudi nikujie aliuliza vile nilikuwa namtanzama tu mama machoni na kisha nikamjibu ata leo tu kaka mimi niko tayari kabisa kwanza kazi Asante asante sana oh, unamaanisha kwamba meshejendao unavyosema kwamba hata leo kaka kusema kweli mimi muda wote tu hata ukisema sasa hivi niko tayari kabisa kwanza kazi ni kweli, eh? ndio ni kweli kabisa kaka basi sawa sijali kwa sasa hivi nikubiza kidogo mizukukoo ni jione majira ya saa kumi na mbili vikasuri nitakujia sawa hii si nambari yako ya simu ama hapana kaka sio nambari yangu nimeazima tu kwa jirani kwani wewe pili hauna simu ndiyo Ndi, mimi kwa sasa sina simu kaka angu na vipi mama naye hana simu pia naye hana ana simu kaka sasa mnaishi vipi bila kuwasiliana na dunia ya sasa imekuwa kijiji jamani unajua tena hali yetu sio nzuri kabisa kumiliki vifaa kama hivyo basi saa usijali kwa hivyo sasa nitakupataje wakati huo wa baadaye nitakapokuwa nakuhitaji jioni huyu mama ambaye ameneasia masimu yake huwa anaingia kibaruane kwa hivyo jioni hiyo hatokuepo na nafikiri utanikuta pale ambapo tulisimama muda ule kwenye kale kaduka kale aya sawa basi nimekuelewa sauna kushukuru sana kaka asante pia vipi mama yupo e, ma mama yupo ndio ananakusikiliza hapa okay, sawa basi msalimie sana mama anakusikia tu hapa auke okay, bai bai nilijibu vile kisha nilikata simu kusema ukweli katika moyo wangu nilikuwa na furaha kubwa sana kwa kufanikiwa kupata habari zile njema e, anasemaje mama kanewahi kabla hata sijafungua kinywa changu na kumweleza nilitabasamu kwanza na kisha nikamkubatia mama na kisha kumchumwa alafu nikatulia na kujibu kasema kwamba kuna kibarua nyumbani kwake nafikiri ninaenda kuwa dada wakazi mama mimi naona hata hii inatosha kabisa mama kuliko kubweteka tu hapa nyumbani singizi hatashingemia mama kusema ukweli hii hali hwaina sana acha kitu huko mjini mama nipate pesa kidogo sasa na mimi nimekuwa mtu mzima staki kabisa kusubiria ndoa ndoa za sasa mama sio si ndoa kabisa ni mateso matupu bora nikachangamke chochote kitu ketuko mjini alafu tuweze kuishi vizuri hapa nyumbani mama kwa kweli binti yangu naona kabisa sasa umekuwa si kutegemea kabisa kama ungalikuwa na akili nyingi kiasi hiki mwanangu mungu sana binti yangu mama naye binti yatumane basi nisuke na chap nirudishe simu ya watu nijiandaye eh. minejeo ndio hii inakimbia bala mama nilimwambia vile mama na uke nilikuwa najitenga mbele yake kusudi kunifunga kunifungafunga nywele zangu kishwani ambazo baadhi yake zilikuwa hajanifunga mara baada ya muda kadhaa mama alikuwa amekuisha nifunga vizuri nywele nikarejesha simu na kisha nikajiandaa vizuri kwa kuoga nikapakia nguo zangu kwenye salfeti kwa sababu sikuwa na bege lolote la nguo nikia namalizia kukunja vitenge vyangu baati mama baati chumbani kwangu na vitenge pia mbili mkononi aliketi ndani tazama, na kisha nitazama na ya mwene kidogo alianza kuzungumza mwanangu tamara ijapokuwa huu ndio lekane mtoko wangu ambao na utegemea siku zote lakini sinabodiku kukupatia kusudi uka kwamba kunaelekea hivi vitengi wanavyopakia humo vimechoka sana mwanangu angalia hicho ambacho wanachojifunga kimepauka kweli kweli hata kama ni umaskini lakini sio hivo hebu vaa hivi hapa ambavyo mamako nimekueletea sawa alizekumza vile mama na ukalikwa na nikabidhi pia hizo za vitengi aina ya waksi mpya kabisa nilimtazama mama kwa uchungu kweli kweli imani ya huruma ikaukanyaga moyo wangu kiasi cha kuyafungua machozi yangu yalipotoka siku anajua kabisa lakini nikastokia tu machozi yalikuwa naanguka kutukia machoni asante sana mama nilipokea na kisha kukivua kile kitenge kikuu kikuu ambacho nilika nimejifunga na kisha kukivaa hicho ambacho alikuwa amenipatia kama zawadi asante pia mwanangu mama alieze kumzavile kisha akainuka na kutoka nje aliketi kwenye ngazi nje ya mlango wa chumba hicho na mimi baadaye nilitoka na huko na mijiweka vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba niko katika mwonekano mzuri Jicho langu naomba nitazami hapa naonekanaje nilizungumza vile kwa utani na huko nilikuwa na tanoa mikono yangu kusudi mama aweze kuniangalia vizuri nitasema nini tena juu ya urembo wako mwanangu hata uvaibatiki wewe ni mrembo tu umependeza sana mwanangu alizungumza vile mama na ukoaleku anatupia macho usuli mwangu na kisha kainuka pale kwenye ngazi e mama na uzuri gani sasa huo ambao unasema kwamba niko nao haujui tu mwanangu alijibu vile mama na ukoaleku anatembia kuniongoza njia ikiwa nisehemuya kunisinikiza jiani hakuacha kunipatia hosia juu ya maisha ambayo nitatakiwa kuishi huko mjini muda mwingine mama nilikuwa anaona kama alikuwa na wasiwasi juu ya kuondekwa kwangu hapakijijini hilo nilipingana na kumwhakikisha kwamba nitakuwa salama kabisa na hapa kila mara nitakuwa na rejea na kuacha peke yako mama roho yina nyuma sana lakini sasa nitafanya ajira mimi nimekuwa tegemezi tena kwako vumilia tu mama hakuna namna nilimjibu vile mama na ukuti karibu kabisa na ile sehemu ya makutano ambapo tulikuwa tumekubaliana kwamba stanley atanikuta usijali kabisa binti yangu mimi nimebakiza mwendo kidogo wa maisha yangu miaka 49 sasa hivi sio mchezo na wewe bado ndio kwanza unaanza kuyajenga maisha yako usinitezame kabisa mimi sawa jitezame zaidi wewe uwe na amani kabisa binti yangu alizogumza vale mama na kisha akachezesha sikio la kulia kama ambavyo mara nyingi wanafanya. So, mama basi wewe rudi nyumbani na mimi nibaki hapa hapa kumgujia Stanley. sawa so, ufike salama mwanangu amina mama tuliagana kwa ujonge na kutabasamu usoni lakini sio moyoni hakika moyo wangu ulikuwa naungua kwa maumivu makali kwelikweli kumwacha mama peke yake kwa sababu hata siku moja sikuwahi kabisa kutamani kuondoka hapa nyumbani na kumwacha mama mpweke lakini sasa ningefanya kitu gani wakati tayari nilikuwa nimeshakuwa nilikuwa sina budi kabisa kukubaliana na hilo ndilimtiza mato mama yangu alikuwa anaondoka aste aste na huko mara kwa mara alikuwa anageuka na kutazama nyuma mama nitarudi kwa ajili yako nitarudi kwa ajili ya kujirudisha tabasamu lako mama angu na hata urembo wako naamini kabisa kwamba nitaurejesha hauna sababu yoyote ya kuogopa mama nilijisimia tu vile mimi mwenyewe na kisha niligeuka na kupiga hatua mpaka pale dukani niliomba ruhusa ya kuka hapo kwa muda kidogo mhudumu wa duka hilo hakuwa na ajizi akanipatia ruhusa hiyo niliketi na uko machoo yangu yote yalikuwa naangalia njia ni wapi gari ile itatokea nilikaa pale kwa muda mrefu sana hakukuwa na dalili zozote za kutokea mtu wala gari hapo roho yangu ilianza kuingiwa na shaka kwa sababu kiza pia kilikuwa kimeshaanza kulifunika jua Kaka samani, hivi, hivi kwa nini na sawa asante ya dadake alikuwa ni mkaka mmoja ambaye huyo alikuwa na vocha ambayo hii alikuwa amenunua pale dukani nilijaribu kujiambia subira ya votaheri kwa majiendela ya kusubiria tu lakini sasa nilianza kuchoka hasa muda ulikuwa nazili kusonga mbele Masaya alikuwa na kusonga mbele bila kuna chochote nilikaa na kisha nilisimama nikatembea nikakaa nikasimama tena lakini bado hakukuwa na dalili wala ishara ya kutokea kwa mtu katikati ya ukimi alikaibuka wazo nikanyanyuka pale haraka haraka na kisha kusogea pale dukani kumuuliza muhudumu wa duka hilo kama alikuwa na salio la kupiga kwenye simu yake bahati iliyo yangu ni kwamba nilifanikiwa kupata salio na kwa kuwa na ambaye stanl nilikuwa na kichwani nikaomba nimpigie huyo huyoan dada mbona naambiwa kwamba namba sio sahihi kijana huyo ya wa duka hilo alizungumza vile hapo sasa ilikuwa ni nusu nichanganyikiwe kabisa kwa sababu nilikuwa nimetaja nambari hiyo ya stanley kwa usahii kabisa hebu yakikishe kwanza wewe mwenyewe ni yenyewe kweli alizungumza vile huyukaka na ukualekana nipasiya simu yake hiyo ndogo ya nokia nilipokea na kisha kuangalia hapo nilikutua kwamba alikuwa amezilisha namba moja ya mwisho kwenye tisa moja aliweka tisa mbili nilicheka na kisha kuandika upya na kisha nikapiga lakini hata hivyo namba hiyo niliambiwa kwamba haikwa yewani kwa muda nilichoka kusema kweli msikilizaji mwili pamoja na akili pia vipi tena dada <sighs> naambiwa kwamba namba haipatikani kaka apa nifanya mpango tu unirudi nyumbani basi hakuna namna Nilimjibu vile na uke nilikuwa napenyeza mkono wangu kwenye kitundu cha nondo za duka hilo na kumpatia ya simu yake na kweli maana umemngoja kwelikweli muda mrefu tangu muda ule sijuu ilika ngapi mpaka sasa hivi saa tatu kasoro usiku alizo alizekumzivelekija na huyo niliona ni wazi kabisa kwamba siku hiyo ilikuwa imeisha hapo na huko nilikuwa naamini kabisa kwamba stanley hawezi kabisa kuja tena na yake haipatikani kabisa aje kama atakuja mahaji ataku tena bahati a nyumba tunakeshwa naonsikunitajaributeaaa na nakisha nikanyanywa sarfeti yangu tayari kwa ajili ya kurudi nyumbani basi mimi nashukuru basi usiku mwema. vile kaka wa dukani, na, na mithiri ya mgonjwa homa kali miguu haikuwa na nguvu kabisa nikajikuta nilikuwa nimechoka mwili mpaka roho na hata tumboni pia vurugu za minyoo zilikuwa zinazidi kuchochea nja yangu niliacha ukingo wa duka hilo kwa kuvuka kidaraja cha mbao na kisha nikaungana na barabara ya kurija nyumbani lakini kidogo tu nikasikia honi za gari zilikuwa zinapiga kafuja kwelikweli niligeuka tu bila kuwa na matumaini kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa lakini gafra moyo wangu karuka na kushangilia kwa nguvu hiyo ilikuwa ni mara baada ya kuliona gari la stanley nilipata tumaini jipya na kisha kujikongoja kurudi pale ambapo nilikuwa nimesimama Stanley alishuka na kisha kunipokea vizuri na uku alikuwa naniomba radhi kwa kucheliwa kufika akisema kwamba alikuwa gereji kwa sababu gari lilikuwa limepata itirafu hata simu yenyewe nilikuwa nimezima kuna mshenzi mmoja huwa ananisumbua sana ni sana alizungumza vile stanna uku alikuwa na, na kwenye gari niliingia kwenye gari na kisha kuketi siti za nyuma na kujituliza kwa sababu nilikuwa nimeshuka mno Stories hapa na pale zilikuwa zinaendelea hata nilipokuja kupitiwa na usingizi nilikuja kustuka baadaye baada ya huo na gari hilo kusikika ziko zinapigwa mara nyingi na tulikuwa tumeshafika kwenye moja kati ya jengo kubwa mlango ulifunguliwa gari hilo likazama ndani mpaka sehemu ya kupakia magari humeshamkee oh, eh? Na wana tu kugiuka, kumbe ushalala muda mrefu tu tumeshafika hapa ndio sasa umeshfdionsnilishuknauko nilishuka na nilikuwa naangalia mjengo huo mkubwa wa ghorofa moja hivi hakika nilikuwa na jihisi ni ngali ndotoni kabisa sikuyaamini macho yangu kwa iki ambacho nilikuwa nakiona sikuwa nadhani kabisa kwamba eti kuna siku moja ninaweza kukanyega sehemu nzuri kama vile kusema kweli sikuwa naamini kabisa wekizwa utaibu bonjo shusha mizigo kwenye gari hapa stanle nilisikia alikuwa na vile mlinzi wa getini kuja kushusha mizigo karibu sana pile jisikia kama huko jumbani kabisa alijibu vile stanley na uko alikuwa nanishika mkono kuniongoza njia kuzama ndani ya jengo hilo ama kwa hakika niliko najionani kama mtu mwenye bahati kubwa kwelikweli kufika kwenye jumba kama hilo ambalo sijawahi kabisa hata kuliota kama ninaweza kukanyaga mpaka na kufa nilikuwa nilishangaa mno jinsi vile ambavyo lilikuwa ni zuri tuingie ndani tuala usiogope akanishika mkono stanle hadi ndani ndani ya jumba hilo sitwacha kupasifia kwa namna ambavyo palikuwa ni pazuri pa kuvutia vitu vingi vya urembo wa kisasa darini vilikuwa vinaelea tu weketi hapa chakula nitakutengea sawa alizungumza vile stanle na huku taratibu alikua na tabasamu na kutoka na kuniacha mwenyewe nilikuwa na tu nikiwa na shangaa uzuri wa jengo hilo ile nyumba yote yanaishi peke yake nilikuwa na vile tu na huku macho yangu yalikuwa nazunguka mithiri ya feni ndani humo na punde stanle akarejea sijui nguo alikuwa amebadilisha moda gani alikuja na huku alikuwa amevaa kipensi ambacho kilikuwa kimembana na jua alikuwa amevaa vesti tu stanle alikuwa ni mwanaume sio haba alikuwa amejanzia kwelikweli kifuani hata mwili wake mzuri ulikuwa umekaa kimapenzi nilipomtanzama kifuani nikawa na manyoya ya mwili ni mwake mwili ulisisimka kwelikweli na akili ikarushwu mawazo ya ajabu yakaanza kuingia pili nilistokea mkono uliko ametoa meigani mwangu sikuwa nimeuona mwanzo gani uliko amefika pale pengine ilikuwa ni kutokana na vile ambavyo nilikuwa nimezubaa hapo sasa nikaziduka na kurejesha fahamu zangu na kisha nikajibu A abe vipi unashanga nini aliuliza kwa sauti ya chini na huko alikuwa anatoa mikono yake mezani A apana nilimjibu vile tu kwa uoga nahisi alikuwa amegundua kabisa kile ambacho nilikuwa naangalia kwa sababu niliona alikuwa anajifunika vesti yake vizuri alafu kaniuliza vipi kinakutosha hiki ndio okay, ukisawa sasa bomba hapo unakwenda hawa unachukua tishu unajikausha ndio unakuja kula sawa mizani kuna kila kitu matunda kuna vyakula unavyotamani we kula tujiachie mimi niko pale alizokumza vlestanl na uku alikuwa anaondoka samani kaka kabla hajafika mbali nikamuita vile bila kuchelewa nilimtazama kwa zaidi ya sekunde kumi ndipo sasa nikazungumza asante nilizungumza vile na nilikuwa naangalia chini asante akitugani tena pili hebu punguza bwana ilo neno sawa kuna muda linachosha sawasawe eh? alizungumza vele stanley na huko alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa apendezwa na mimi kusema asante kila muda na mimi nikatingisha kichwa kumaanisha kwamba nilikuwa nimeelewa aya kanawe sasa kusudi uje ule ukimaliza niambia kusudi nikuonyeshe chumba chako kwa ajili ya kulala alizungumza vile kaka stanle nikamtazama tu machoni na kisha aligeuka na kuondoka na mimi nikaelekea pale ambapo alikuwa amenionyesha bomba la kunawe ya maji mashuro kwa mageni jamani. Na ile bomba litakuwa linafunguliwaje ajili. Nilipokuwa pale bombani nilikuwa najicheka tu mwenyewe. Kulikuwa na kiombe leni ukiwa na nawa na zaidi aina za koki za hilo bomba zilikuwa tofauti kabisa na yale mabomba ambayo mimi nilikuwa nimezoea. Nilijaribu sana kule izugusha litoe maji lakini wapi? Nilidunda na nikabaki nilikuwa naangaika tu. Yaani hii bomba la maji tu lile ushamba kweli nikajiwazia tu vile katika moyo wangu na huku nageuka pale ilipokuwa meza niliona kuelekwa na vijiko pamoja na uma nikawaza kwamba siko na sababu ya kunawa bwana yewasha nitatumia vijiko tu nikajisemea vile kisha niligeuka kurudi mezani lakini kabla sijatuka niligongana kifua na, na stanle usamahani unajua nimerudi haraka harakaharaka marabara kukubuka kwamba kumbe bomba hili hapa eh unaonapo unabonyeza hapa halafu nafungua sawa alizungumza velestanl na uku alikua ananishika mkono na kunibonyeza pale kwenye kitufe maji alipoanza kuchuruzika niliosha mkono wangu na kisha ule mwingine na huko nilikuwa nasema kiutani mgeni lazima akarimiwe baada kumaliza kuniosha alivotatishwa na kisha kunikausha mikono yangu na kisha akainuwa uso wake na kunitazama usamahani naishi labda pengine nitakuwa nimekubwa ku kushika biraidhaa yako pili. akajitukia kwa namna ambavyo nilikuwa na mtazama na kumbe wala siku hata na wanzo kama hilo Ile kusudi umtu wa hofunilitabaauhuiu taatiukisaa na, Hapa na, kaka wala vile tuta Oke, sawa, na Sasa naomba ukali wakati tuko pale nilisikia ya tumbo nikajua kabisa tu kwamba tumbo halina kitu kahvo naomba ule ushibe vizuri sawa alimaliza kuzungumza vile na mimi nikamjibu kwa kichwa kama koeda yangu naye alitoka na, na kisha hukuniacha nikiwa naelekea pale mezani palipokuwa pamepambwa vizuri na kila aina ya chakula nilianza taratibu kula nyama za kuku ambazo zilikuwa zimechomwa kwa ufundi mkubwa kwelikweli na huku nilikuwa nasafirisha pia pilautumboni nilikuwa la tani yangu hadi pale nilipoishi kwamba tumbo lilikuwa limefika levo yake nikashushia na sharubati na kisha nikatoa vyombo mezani lakini kabla sijaanuka pale mezani akarudi stande na kunipokonya na kisha alizungumza leo sio siku yako rasmi ya kwanza kufanya kazi weka tu hapo utulie umechoka na safari hizi kazi zote nitafanya mimi sawa alizungumza pale stande na huko alikuwa anaondoka kila ambacho stanley alikuwa nakifanya kilikuwa kinaingia katika moyo wangu na kisha kinapanda mpaka kichani mwangu kabisa lakini nilipokuwa nachuka fursa ya kutafakari sikuwa napata kabisa majibu ya yale ambayo alikuwa anatenda nilikuwa namwona kama alikuwa ni kijana mkarimu alikuwa ni mcheshi na, na mchangamfu mno aliondoka na kisha akarudi na kunishika mkono kuniongoza ya chumbani tu bila kuuliza chochote mpaka kwenye chumba kimoja kizuri mno na kila kitu ndani yake sasa hiki ndiyo chumba chako kuanzia sasa na kuendelea utakuwa unalala hapa na kujirusha vile ambavyo naweza tv pia ipo kama ambavyo naiona utakuwa napenda vipindi vya katuni sawa kama utakuwa napenda vipindi vya shilamu newewetu nanjo huku alizigumza vile stanley na ukalekwa nanivutia upande mwingine tena wa chumba hicho hapa kuna bafu pamoja na show huduma zako zote binafsi utazitumizia hapa hakuna haja ya kutokatoka nje sawa alizungumza vile stanle na nilikuwa na tamani atanimkumbatie ni mlipe fadhira walawekiduchu lakini nikashikwa naibu mwisho nikajikanza tu pili umeelewa nichokueleza aliuliza vile marabara kuna kwamba nilikuwa kimya tu bila kumjibu ndiyo kaka nimekuelewa nah, Na sasa pumzika na kuhusu kazi utaanza kesho na kuhusu mshahara wako alausijali kabisa alimaliza kuzugumzavelekiisha kaniasha nimesimama tu ndani ya chumba hicho kila kitu kusema ukweli kilikuwa ni kigine mno kwangu uzuri wa chumba hicho ungedhani kwamba labda ilikuwa ni chumba cha raisi ama mtu yoyote wa hadhi ya juu sio kwa kabwela kama mimi hmm. jamani hapa nimefika nilijisemea huko nilikuwa naendelea kuangaza kila kitu ndani ya chumba hicho kwangu kilikuwa na kigeni kabisa vingine vilikuwa vinantisha kwelikweli hata kuvigusa ikiwemo taa moja iliyokuwa kwenye kifaa kimoja cha udongo hivi ilikuwa na waka mwanga wa njano kila kitu nilikuwa na shangatu niliketi pale kitandani nisiamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona ama ama hakika wahenga kutokea njombe huko wanasema kwamba tembea uyaone mwisho nilivua malapa yangu na kisha kuya uvungoni mwa kitanda na kisha na mimi nikajilaza pasi na kushusha chandarua wala kujifunika hadi pale nilipokuja kupata fahamu ikiwa ni siku nyingine tena asubuhi ilikuwa ni mara baada ya kusikia vishindo vya mlango mlango wa chuba changu ulikuwa napigwa kwa nje nilikuwa nasikia mlango wa chuba changu ulikuwa nagongwa gongwa kweli kwa nje sukusituka sana akili ni mwangu nilijua kabisa kwamba huyo ambaye alikuwa anagonga mlango hata kwa mwingine bali alikuwa ni Stanley tu hapo nikajifuta tongotongo na kisha nikasugia mlangoni na kisha kufungwa mlango Aloo dada mimi naitwa rosi na nabosi kwamba nakuletea chai alieleza vile huyu dada ambaye ndiyo niliona kwamba alikuwa nagonga uniletee chai kusema ukweli nilistuka ndiyo kwavyo nimekuja kuchukua kuchuka uda yako ni nikutengee supu ya semaki ya kuku aliuliza vile dada huyo jambo ambalo kusema kweli likazini kunichanganya zaidi ngoja kwanza dada kwani yeye yuko api yaameshinda kazini tayari lakini aliniachia maagizo kwamba ikifika saa mbili niweze kukuamsha ni kuandalia chai alijibu vile binti huyo nilishindwa kabisa kuelewa kile ambacho kilikuwa kinaendelea nilimtazama tu huyo dada sikupata kabisa majibu akasawa nimekuelewa basi tangulia anakuja nilimjibo tu na kisha nikafunga mlango nikarudi kitandaani kuketi bado maneno ya huyu dada yaliyeka amejitambulisha kwamba alikuwa naitwa rozi nazidi nazili kama tubongo wangu hivi mimi nitakuwa nimekuja kweli kufanya kazi ama hebu ngoja kwanza nione nilikuwa na waza tu nisijue mzigo huu wa maswali ni mtuike nani anisaidie kunijibia lakini katikati ya mawazo yangu nilistuka vishindo vingine vya mlango vilikuwa vinapigwa kwa awamu nikajawa na asira kwelikweli kwa liku, liku, sababu nilihisi ule binti alikuwa amerudi tena na mimi nikiwa kwenye mawazo yangu asipendi kabisa kusumbuliwa niliamka pale kitandani kwa kitandanikwa bana kufungwa mlango na uko nilika na ifi maneni wala wama. If, if that nilisita kile ambacho nataka kuzungumza iliko na marabara kuona sura nyingine kabisa imefika alikuwa na mwanamke mwingine kabisa wa maji ya kunde alikuwa ni mrefu kiasi na umbo lake lilikuwa linaonyesha kuvutia kiasi alikuwa amivalia kigauni kifupi cha iproni ya rangi nyeupe kama vile mhudumu wa hoteli fulani kubwa ivi dada mimi naitwa sikola nimepewa mzigo huu hapa hu apanikulete pale huyo dada na ukoalikwanikabidhi boks fulani dogo sikuelewa kabisa badala yake nikaushughulisha ubongo wangu kuaza mambo mengi kwa muda mmoja nani amekupatia amekupatiauneletena na ni gani hicho niliuliza vele maswali mfululizo bosi stanley ndiyo aliyenipatia na kulete unauhakika kwamba amekwambia ulete hapa bado usikuwa na muamini, kabisa kabisa bwanamke lisha lishakunitamkia jena la stanley ili kusudi kumi niaminisha lakini bado nilikuwa na wasiwasi ndiyo dada anauhakika yoke okay, sawa nilijibuve letu kiufupi na kisha nikapokonya kwa shari kile kiboksi cha zawadi na kisha nikafunga mlango siku mwaga wala sikumfukuza nahisi nje alijiongeza mwenyewe moja kwa moja nikarudi pale kitandani na kuketi nikaliangalia hili box kwa muda na kisha nikalivaa jukumu la kulifungua moyo ukaripuka mitiri ya bomu la kurusha Ilikuwa na ya kuiona zawadi iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni simu tena simu ya gharama kwelikweli hii ni yangu ama nilikuwa na tu na kujiuliza maswali kama hayo na huku ili hali ya kukunja sura ilikuwa naenda kufutika usoni kwa bashasha nikaibusu simu ile ajeburi kwamba hata laini ilikuwemo tayari mara baada ya kuishika tu mkononi ilianza kuita palepale kwa sababu ilikuwa imewashwa na nikawaanza pengine labda huo ilikuwa ni mpango wa stale sikujiuliza sana kuhusu hilo Bali ya kili yangu ilihamia juu ya skrini kwenye namba ambayo ilikuwa inanipigia muda ule stani stani ndio nani sasa nimeshaguriwa ni, ni stande bwana niliwaanza tu kabla sijapokea simu ile kisha nikafuta batani ya kijani ambayo hii ilikuwa naruhusu simu hiyo kuingia katika orodha ya simu ambazo zilikuwa zimepokelewa vipi umemkaje kwa sauti ya uchangamfuu ilipenya njia ya spika za simu hiyo nimeamka salama kabisa kaka mungu anasaidia Nile mjibu vile nilikuwa nimemjua tu hata sauti ilitosha kabisa kwa jawabu la swali langu kwamba huyu alikuwa ni nani na vipi umeshakunywa chai akaniuliza vile tena na karibia ya kunywa nimeshampatia oda yangu vizuri vipi umestukae eh? aliuliza vile kitu ambacho alikuwa ameshakijua sana kaka yani mpaka sasa sijaelewa kabisa kitu gani ambacho kinaendelea sawa hau pili alijibu vile stanle kunatua hofu mimi hata siogopi lakini nawaza tu vyote hivi ni vyangu kweli ya nataka uishi maisha ambayo wanawake wa kisasa wanaishi sawa akaniacha njia panda kabisa hakika sikuelewa kabisa stanley alikuwa amemaanisha nini kuzungumza kama hivyo umesemaje hapo si, sijapotezea tu pili sawa akanikatiza vile uko wapi kwa sasa hivi kaka nikabadilisha mada sasa hivi nipo kazini lakini baadaye ni na basi sawa kaka nashukuru sana kwa zawadi yako imefika salama kabisa Ah na mimi nashukuru sana kwa heropi pia pili nikushukuru wewe mimi aunaajapili ya kunishukuru sawa usiogope sana hayi ni mambo madogo madogo tu Kueli, eh? niamini mimi pili sawa basi ache imani hiyo ni kupatia wewe stani maana wanaonekana ni kijana mkombozi katika maisha yangu mimi apana sio hivyo bwana lakini niko na kila sababu ya kukushukuru wewe usijali sasa uwe kunywa chai alafu baadaye tutausiliana sawasawa Kaka. kusema ukweli kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea kilikuwa ni ajabu ilikuwa ni mambo magumu kwelikweli kuyaelewa labda sababu sikuwa nimependa kutesa ubongawngu wa kufikiria sana lakini kiufupi jambo hilo likaniweka kwenye wakati mgumu nakumbuka mara marabaada kukata simu ile nilipata wazi la kumpiga ule jirani ambaye huyu alikuwa karibu yetu lengo ilikuwa ni kuwasiliana na mama yangu mzazi huko nyumbani nilihamisha nambari yake kichwani mwangu na kisha kuinakili kili kwenye simu hiyo mpya nilipiga simu hiyo iliitana kukata bila kupokelewa hilo halikunikatisha tamaa nikapiga tena na tena hapo haikuchukua muda mrefu kupokelewa sauti yake iliweza kupenya vizuri kabisa upande wa pili wa spika ya simu yangu nilipata faraja na hueni ya moyo wangu ambao huu juu kwa hofu tele muda wote al aloma mdogo vipi po watu usijuu na na nani Alijibu vile kwa kuhoji kwa sababu nambari ile kusema kweli ilikuwa ningene kabisa kwake mimi tamara mamdogo Ndile mjibu vile kiufupi na hapo aligodiwa ni nani ambaye alikuwa anazungumza naye tamara vipi nimeambiwa kwamba umesafiri bila hata kuaga shusti yangu habari za uko mjini aliuliza vile huyu jirani ukukwema kabisa mama na mshukuru mungu mwenzangu nilikuwa naoga si unajua tena najua ndio Ifu unaweza kunisaidia jambo moja wangu mojasamaiaamdogo wanguaausijaee unuu yeiajiaj i Na kujua vizuri kabisa aya basi usikate goja nimkimbizia simu mara moja alafu zungumze naye alizungumza vile hapo sasa nikatulia kumsikiliza tu akiwa juu na punde simuyakilihama mwazungumza na tamara Ta tamara huyo huyohuyo mwanangu pe ndio yeye mama simu iko yeani hapa alizugumza vile na uke nilikuwa namsikiliza yeani mimi nilikuwa kimi atuenikiwa na wasikiliza je nikituka nikitaendelea bado haturajua kabisa tamara huku mjini atapangiwa kazi gani mimi naitwa feliks mwenda kutokea hapa Simulizi hizi miksi simbolizi yetu nzuri inaitwa jicho langu